Timu tunaendelea kusonga mbele zaidi. Ni tuko Likoma na Agrey pale kama kawaida. Mitambo Natural Voice ni kutoka pale Universal Studio. Tunazidi kuendelea kupatia burudani, kwani hapa ndo jumba la burudani zaidi. Hatua ya pili, Wolf Disaster, kupitia 0654 860 881. Kama kawaida twende sawa kujua kinachopata kuendelea. Lakini pia sambamba tuko na wakali kadhaa kinile kutoa burudani na support ya nguvu zaidi kufanya mambo yakaenda poa, akiwemo BKY akiwa mitaa Buza pale kwa Rulenge, Nondo ndani ya Kibaya kwa Matias, na pia ndani ya Picha Ndege Swedi akiwa Vingunguti kwa Simba, na pia ndani ya Chikui Manyoni mkoa wa Singida. Na sambamba tuko na Faridi kutoka Kigogo, Imu Star kutoka ndani ya Zanzibar kule, ni mitaa ya Jangombe Boys pale Final Street. Lakini pia sambamba tuko na Malude Video Library akiwa ndani ya Zanzibar kule mitaa ya Jangombe pale. Ukiwa unaelekea uwanja mpira Taifa Urusi, yupo opposite na msikiti ule wakiita Masjid Biba. Pale tuko na mtaalamu anamuita Mudi Samata, bila kumsahau Ibla Kadabla wake nile kutoa bonge support zaidi kufanya mambo yawe poa sana. Katika sehemu ya pili hii hapa twende sawa sasa. Tujue kinachopata kuendelea. Ni kukaribishe kama mdau wa Rockstar na Universal Studio jumba la burudani. Twende sambamba katika sehemu ya pili hii hapa. Okay. Pale ambapo wazee walikokuwa wamepanga plan ya kwenda kumuibia Mr. Lee Tiger. Sasa wanataka kufanya mipango ambayo kama atastuka Mr. Lee Tiger itakuwa ni shida nyingine. Wanakwenda kufanya kitu kibaya. Twende ndani. Kumbuka wana mdogo wanashirikiana na mtoto wa bwana Lichin. Mr. Lichin, ile binti anamuita Manley. Haya. Binti wakati amerudi nyumbani anakwenda kufuata kile kimkoba kake. Kazi yao haiwezi kafeli hata punde. Ikatuma message huku. Hawe mpuzi nini wewe? Yaani baada ya kufikiria mambo ya msingi unakuja kuleta vitu vya ajabu ajabu hapa. Sababu si mheshimiwa nisamee. Anasema hebu angalia kule mbele. Ona kama mlango unafunguka. Angalia vizuri. Anasema hebu mcheki yule anayetoka mle ndani. Sasa mzee libidi atoe ile picha aliyokuwa nayo. Yule mtoto si ndio huyo hapo? Idodo. Ukimpata huyu mtoto unapiga pesa asikwambie mtu. Anasema ndo huyu mtoto bwana. Chaki si ndio hapa? Awe, usitani. Twende tukamkamata. Wakaona bonge ya dili hiyo. Huyu mtoto ni dili bwana. Asa wanamuinda huyu mtoto wapige hela. Watapiga hela kutoka kwa bwana mkubwa Lee Tiger. Dogo anataka kurudi ndani, wewe tulia. Usitukoseshe hela wewe. Jamani mimi neteni mimi siwajui nyie. Aya, dakika 5 wamepewa. Wafanye wawezavyo kwenda kuiba ile ramani iliyokuwa kule katika jengo la Mr. Lee Tiger. Twende sawa baba. Nakwambia huko ndani ni shida. Binti ndo anaingia kule ndani. Anataka kwenda kufanya mambozi. Anaingia kwa siri kweli kweli huku ndani katika jengo lile la bwana mkubwa. Hakuna mtu ambaye huenda alikuwa anajua kama mtu anavamia humu ndani. Okay.
Taratibu taratibu mtu anaingia ndani kwenda kufanya vitu. Ambeni kasheshe. Binti anazidi kuzama ndani ya mjengo. Anaingia ndani bibi. Ile picha ambayo binti anatakiwa ipate ni hii hapa. Sikilizia jinsi mambo yanavyokuwa. Sasa kumbuka humu ndani ili jengo pia linalindwa, ambapo ilipokuwa ile picha. Binti akang'oa nywele yake chop. Anataka kupima humu ndani, huenda kuna umeme. Akatupa nywele yake namna hiyo. Bwana, faster. Umeme ukamulika pale kote. Ina maana pale kuna umeme. Sasa binti awe sharp zaidi ya umeme chop. Namna hiyo akapita. Bwana. Umeme umemulika, binti kashapenya tayari. Kombeo binti ni kasheshe. Moto wa kuotea mbali. Anatoa ile picha. Anaweka fake. Anatoa original, anaweka fake. Sasa kuna mlinzi kaisi kitu. Ameshahisi kwamba humu ndani kama vile kuna mshuma amekuja. Faster! Binti kapotea. Yuko faster kama umeme ulivyo. Mlinzi kajua ni mawenge yake tu. Akajua ni mawenge yake tu. Sasa wale jamaa tayari wameshamkamata ule mtoto. Anasema bwana, mchukue basi hata vinywaji kidogo kwanza. Akamruhusu yule jamaa ingie ndani. Bwana, tunamuona mtaalamu wetu hapa. Wanamuita Jimao. Huyo hapo. Anahitaji usafiri. Akaingia kwenye gari. Mbele mtongo mala umerudi tu. Tulia. Akalegezwa taya pale pale, akaambia songa mbele. Hawezi tena kuongea. Watu bwana wanajua kutoa kifinyo. Kuna watu wana kifinyo balaa. Huyu jamaa anarudi, gari imeshapotea. Dakika inapotea. Tayari binti karudi, anaangalia. Katumia dakika 2 tu. Dakika 3 zimebaki. Anamjibu jamaa kwamba mimi mwanangu tayari nishamaliza kazi. Kazi kwako. Binti uko sharp kwa kweli. Binti uko sharp ni balaa. Watu washapasua mle jengo, washaiba. Hey.伯父，请进。这是我们程家部分展品，您看怎么样？Mheshimiwa。这个其实 Karibu, mbona kama unaswasi mzee, karibu. 我带你看一样东西。 Asa kumbuka huyu bwana mdogo ni ndugu yake na bwana Lee Tiger, lakini sasa huyu bwana 这是我们程家分支的家。 inasemekana 我打算在婚礼的时候 alikuwa anamtaka yule binti. Pete moja thamani kweli kweli iko mna. Mdogo anatoka tayari wameshafanya plan. Ambaye tulia. 站住！ Ambaye nani? Ambaye mimi ni mhudumu, nimeambiwa nilete chakula huko ndani. Wakacheki kwanza kile chakula. Chakula ni kweli kimeletwa chakula. Wakafanya research katika hii meza kote. Wakauliza ndani huko. 这里有一个服务生说 Ambaye kuna mtu ameleta chakula hapa, sio umemwagiza? Ambaye ndio, mruhusu ingie. Mbona okay, hamna shida, naenda tu bwana mdogo. Akaruhusiwa kijana kuingia ndani. Binti ndo anatoka. Ambaye vipi? 比预计快了半分钟。 一般般了。 Ambia hamna. 对了，赶紧， Ilikuwa nimechelewa kidogo tu, lakini hamna shida. 报， Kila kitu kiko poa. 我们最好赶紧离开。 好，哎，你小心点，把话脱手。 Anamwambia nadhani kila kitu kama kimeenda poa. Na sasa kazi kwako, kilichobaki kamata hiyo. 伯父，Msubiri kidogo, naongea na simu. 我这个电话。 Jamani babu. 我刚才做噩梦了。 Babu huku
Nimeumia. Nakuja sasa hivi, hamna shida, nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Hey, dogo ajui. Tayari babu kashafanya mipango. Ambia kijana, mjukuu wangu analalamika ameumia. Sasa hebu ngoja kwanza nikamuone mara moja. Sema mzee, kama vipi nikusindikize? Ambia hapana. Wewe baki kwanza, ngoja nikampe maneno mazuri bwana mdogo. Tayari kashapigwa changa, mtu ajijui. Haya, dogo akaweka hapa, kumbe tayari pete ishapigwa changa. Imeibiwa. Nini hicho? Hamna kitu bwana. Hamna kitu. Ngoja kwa. Simamisha gari. Kuna kitu kimejigonga wakati ulipokuwa amekanyaga tuta. Shukaka. Haya, niambie. Akamweka taya vizuri. Anasema mheshimiwa, hamna kitu chochote bwana. Hamna shaka yote. Ambia shuka kwenye gari. Wanatakiwa kuja kuangalia huku nyuma. Nini kilichogonga baada ya ile gari kuingia katika tuta? Fungua. Hami, hamna shida mheshimiwa. Fungua, acha maelezo hapo. La, mtoto. Ya bwana nataka kusepa mbewe, rudi. Rudi hapa. Mtoto ni wewe. 师姐。阿全，我不哭了啊！ Anamuuliza sasa nini kilichokuta, umeumia nini? 你笑话我呀？ 我哪有笑话你，小哭包。要不今天晚上 Binti, sikiliza nikwambie. 留这儿，换个房间睡。 Kwa nini una furaha? 我不，我 Binti anasema babu, 家 leo sijisikii vizuri. Naumwa. Ambia nadhani hata babu yako alikuwa ameweza kuona. Kitu ambacho nilikuwa tumeweza kukiandaa. 路上 Kakangu alikuwa ameweza kununulia kitu kizuri ili niweze kupatia. 不用了，我没有车 Binti anasema kwa sasa hivi hajisikii. 吧？我 Hawezi akazungumza chochote. Lakini asiwe na wasiwasi. Anaweza kabaki kuwa ni wake tu kama atamuonyesha upendo wa kweli. 那伯父 Anasema jamani, 那我就告辞了。 mimi naona chentoni. Ambia hamna shida basi. 这边 Karibuni sana. Tayari washapigwa changa. Ambe wewe pumzika tu bwana, hamna shida. 你请。 Pumzika tu bwana, acha nimtoe mjukuu wangu, hamna shida. Bala jengo huko. Litajuta. 站住！ Subiri hapo hapo. Oh. 小姐， Tulieni hapo hapo. 怎么了？ 不好意思啊， Anasema wasachiwa. 觉得 Kuna kitu kimetokea mle ndani, kumeibiwa pete. 来了吗？ Mheshimiwa, asa nyinyi pete. 我要跟他通话。 Hebu lete niongea naye wewe mtu. 喂，华生，你们是 Anasema sema mheshimiwa. 你快点， Yaani tumetoka ndani safari hii tu mara tu tumekuibia. 律师，你就让他们检查。 Anamwambia sina maana kwamba mmeiba, Wewe- bali nahitaji kufahamu kinachoendelea. Tulikuwa tunahitaji msachiwe tu. 回去，明明就是你不信任我。好啊，陈华生，我告诉你， Anasema ina maana wewe utuamini sisi, si ndio? 律师， Ngoja kwanza. 你听我解释。 Wasachi hao. Babu anampiga sachi naye. Wanasachiwa wote. Anasema haya mmeona? Anaondoka, imedondoka. Mama yangu wei. 站住！ La. 站住！ Washabambwa. Babu kaingia kwenye ndinga nduki. Kamata hao. Musiwache. Ishakuwa ni kasheshe tayari hapa. Nakwambia ishakuwa ni kasheshe. 改掉这随手溜东西的习惯。 哎， Anasema babu, sasa mbona ulikuwa umeweka kiorelaolela? 彭总说 Nilikuwa nimeishika vizuri, bahati mbaya tu. 啊， 前夜 Sasa sijui tunafanyaje hapa. 的了，然后就 Na Taiga akisha kuja kugundua kwamba tuna msnitch, nafikiri na kwa 忘了我拿过它了。
那你还知道停？ Mambo, hebu endesha gari kwanza tupate kukaa sehemu salama. 看在帮小， Ongeza mwendo. 我就知道 Bwana mwambie usio kaletea balaa mtoto wewe. 更带。 Nikasababishwa ajali hapo usio kaletea shida buli hapo. 酒店，咱们得甩开他们。 Kama huwezi kuendesha kwa spidi, anamwambia niruhusu. Niruhusu mimi nije kuendesha. 程家分支的事情就不用告诉我了。我不管什么戒指，你们现在的任务是照顾好程宇，别让其他人影响到他。我要外出一段时间。对，你们不用担心我。我一定会找到办法救治他。 Sasa wakati wale jamaa ndo wanaondoka hivyo. Na babu huku tara na sepa na ule binti. Plani yao imefeli. Gari inaanza kuzingua. 你不觉得咱们的车越来越慢？ Amemwona babu gari inapungua mwendo vipi? 挨着油门呢。 Nashangaa anakanyagia hadi mwisho ndo mwisho hapo mwendo sele nini shida? 师傅，你看那指针， Simamona kama mshale wa geji unashuka. 完了， La, 油了， ina maana haina mafuta hii gari. 都快没。 Mama yangu tumekwisha sasa. 师傅， Oho. Gari haina mafuta. Mshale wa geji unashuka. 先停那边。 Hebu tupake hapo pembeni. Kabidi tu gari imebuma washuke. Gari haina mafuta. Sasa ilibidi wajifiche nyuma kwa wanajua wanakuja tu. Hey, wilala. Washafika. Baba, kwambieni balaa. Nakwambieni balaa. Wanasema bosi. Bwana tumefika, hii gari tumeikuta iko empty, tayari wameshapotea. Wameondoka watu. Hai. 走。 Tundoke haraka. 师傅， Ambia mheshimiwa sasa tunaondokaje hapa? 师傅呢，不要怕。 Twende bwana, tutajua mbele kwa mbele, twende tu na mguu. Tutajua mbele kwa mbele huko. Wanaamua kusema. Sasa mzee baada ya kumpata mtoto bwana Imao. Bwana mkubwa akajaji vuruga huyo. Ame bibi mzee, huyo mtoto unamjua? 矮点啊！ Unakajua kwa katoto? 你是前 Hamna shida. Nitafikisha sehemu mnakokutaka. Bwana angalie mbele. Ile nageuka mbele kuangalia mama yangu. Chupo chupo mgonge babu watu. Mbele gari upande wa huko gari. Hatimaye maskini amempushi babu. Babu wenyewe pressure tupu. Chali mzee. Nakwambia ni shida. Bwana unafikiri nini kinapata kuendelea? Gari zile mbili zinazopata kukutana wote walikuwa wanamtaka yule mtoto. Na wale wawili kati ya yule binti anaitwa Manili pamoja na yule babu anaitwa Lichin, nao walikuwa wanamtaka yule mtoto. Na sasa mtoto yuko kwa Yumao. Unafikiri inakuaje kutakuwa na usalama kweli? Moto utakao waka pale. Twende sambamba katika sehemu ya 3. Punde tu inaendelea kusonga mbele kama kawaida. Ndani ya 0712 526872 twende sawa katika tone fata. Bye bye. 苍茫天际，何处是我的归期？天地浩劫，我依然伫立。当穿透尘封的大地，恩仇燃烧在心底。冰冷的风刃提醒着自己，前路依然要继续。